Tizama mbele yetu Mungu kiko chakula tunaenda kukila wakati huu. Mfalme wa ajabu, unajua wakati sisi tunakula ugali hapa, tunajua kabisa yako maeneo mengine wanakula chips, maeneo mengine unakula wali, mengine pilau. Lakini Mungu hatubishi kwa sababu umetokea ugali. Lakini mfalme, tunajua wakati sisi tunakula hii hapa, hii magurumeru wanaita, hii mboga ya majani. Mungu, yako maeneo watu wanagonga nyama wakati huu Mungu. Hatumlaumu mtu kwa sababu umesema Mungu asiyefanya kazi na asiye. Labda hatujawajibika, ndio maana tumestahili kula nani ugali na mboga ya majani. Lakini pamoja na hayo yote Mungu, bado tutashukuri. Mungu, tizama mahali hapa, tuko watu watano. Ugali ulioko mbele yetu sijui kama utatosha. Zamani ilizoeleka wamama sio watu wa kula kula sana. Ni watu ambao wakati wa chakula wenyewe wanakaa pembeni. I'm very tired. Sidi nimeshi. Lakini wakati huu mama, tumekuwa na kizazi ambacho wamama wanakula kuliko sisi wababa. Mungu, ninaomba ufunge vinywa vya hao watu. Kama ufungi, punguza ukubwa wa vinywa ili angalau wakati tunakula Mungu isionekane pia, kwa sababu kikawaida kisayansi wanasemekana wamama ndio wanaweza kula ki, ki, ki.